Bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Dondoo hizi zinapewa udhamini mkubwa sana na KP Autokala. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Kikubwa ambacho kimenifanya niwashe mic ni taarifa ambayo aliitoa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania leo, TFF, kwenye kile ambacho tulikuwa tukikijadili wiki nzima hapa JNR Mtita TV na wachambuzi wetu. Ulisikia kile ambacho amekiongea, shauri la Simba Sports Club ambalo walilipeleka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wakipinga uhalali wa uraia wa mchezaji wa Young Africans Mohamed Damaro, wakidai kwamba ni mchezaji wa kigeni, hivyo kupelekea kwamba Young Africans imesajili wachezaji 13 wa kigeni badala ya wachezaji 12. Sasa taarifa kwa umma imetoka leo, TFF ikitupilia mbali shauri la klabu ya Simba Sports Club, wakishitaki Young Africans. Taarifa hiyo ni kusomee kabla sijaenda kwenye kile ambacho kimenifanya niwashe mic. Ikisema kwamba kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF imetupa shauri la klabu ya Simba kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro Kamara. Simba iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga uhalali wa usajili wa Kamara kwa madai unaifanya Young Africans kuwa na wachezaji 13 wa kigeni badala ya wachezaji 12. Klabu hiyo ilidai usajili wake umekiuka kanuni ya 62 kipengele cha kwanza ya ligi kuu pamoja na kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Kamati katika uamuzi wake ilisema usajili wa Kamara hauna dosari kwa vile habanu na kanuni zilizowasilishwa na klabu ya Simba. Uamuzi kamili wa shauri hilo utatumwa kwa mlalamikaji ambaye ni klabu ya Simba. Hiyo ndio taarifa kwa umma, imetoka leo Aprili 2, imesainiwa hapo Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano pale TFF. Hiyo kitu imewafanya mashabiki wa Young Africans kuwa na furaha kubwa sana leo katika mitandao ya kijamii, tukiona kila mmoja anatoa komenti yake kwenye taarifa hiyo, lakini pia msemaji wa Young Africans au ofisa habari wa Young Africans ambaye ni Alikamwe tukimwona kitamba katika mitandao ya kijamii. Kwanza hapo nipe komenti yako wewe kwa taarifa hii vile ambavyo ulikuwa umeipokea. Lakini dhumuni kubwa hapa bwana, shabiki wa Simba akijinasibu ni shabiki wa Simba, lakini wana Simba kwa upande wao bwana, wao wanatambua huyu sio shabiki mwenzao, kwa sababu anakuwa anafurahia mambo mazuri tu upande wa Young Africans, na akiwa tunaona kwa upande wa Simba Sports Club akiwa kama hayuko nayo sawa. Yani muda wote furaha yake kwa mambo mazuri tu yakitokea kwa upande wa Young Africans. Huyu anaitwa Mchome Mapovu, kwa upande wake ametoa maoni yake kwenye kile ambacho amekiona kwenye sakata hili, lakini pia baada ya uamuzi wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Yeye Mchome Mapovu akiona kama klabu yake ya Simba ilipoteza muda katika jambo hili, yani katika shauri la kusema kwamba Mohamed Damaro si raia halali au kipinga uraia wake wa Tanzania na kufanya Young Africans kuwa na wachezaji 13 badala ya 12. Msikilize Mchome Mapovu kwenye kile ambacho amekiongea, lakini Mchome Mapovu bwana akiwa anaigiza akilia, akisema kwamba Young Africans haijahudhuria hata mara moja katika shauri hilo, lakini wanaenda kushinda kesi. Mchome, vipi mbona unalia? Kilichoniumiza Yanga ameshinda kesi, hajaenda na TFF hata siku moja. Unasema? Yanga kashinda kesi, hajaenda TFF hata siku moja. Mama yangu hivi si tunaonekana wajinga kiasi gani? Pole sana. Unaenda kumshtaki mtu kila siku unahudhuria TFF, alafu yeye haendi. Pole sana kaka, pole sana kaka. Imeniumiza. Pole sana kaka. Imeniuma. Mchome pole sana. Kwa nini Yanga atushinde na hawajahudhuria? Pole sana kaka. Alafu nimesikia eti ukienda kasi kesi anaamua engineer. Pole sana kaka. Pole sana kaka Mchome. Hivi bwana sheria wetu anaonekanaje? Pole sana Mchome. Anaonekana gani bozongo? Pole sana. Eti wanasema eti tukienda kesi, tukienda kazi, eti engineer ndo anaamua kesi. Pole sana. Kwa una ushauri nini Mchome? Imeniuma. Pole sana Mchome. Na shauri siku nyingine tufanye research tuwe na uhakika. Tena wamesema shauri letu wamelitupilia mbali. Unajua maana kutupilia mbali? Hapana. Ina maana hawajalisikiliza, maana tunaongea ujinga. Pole sana Mchome. Pole sana Mchome. Pole sana Mchome. Pole sana kaka. Pole sana Mchome. Pole sana Mchome. Yani guys, nilichogundua mwanasheria wetu hamna kitu. Kwa sababu anapelekeshwa. Guys,
mamlaka ya uhamiaji ilishatoa ufafanuzi au wachezaji ni wa Tanzania, eti unaenda kumshtaki Yanga. Hao Yanga inamhusu nini? Aliyetoa work permit yao wachezaji kutumika kama wa Tanzania ni nani? Aliyetoa vibali vya wachezaji kulipa kodi kama wa Tanzania ni nani? Guys, kuna kodi ya wachezaji wa kigeni, kuna kodi ya wachezaji wazawa. Haya, Damalo analipa kodi kama nani? Mchezaji wa kigeni au mzawa? Yaani wewe nani una uwezo wa kwenda, wewe nani una uwezo wa kwenda kuhoji mamlaka? Who are you? Kwa sheria gani ulosoma? Aliyempa uraia Kibu Denis ni nani? Guys, hao mjui masuala haya. Aliyempa uraia Kibu Denis ni nani? Kibu Denis nature ni Mkongomani. Mbona wewe hapo yuko Tanzania na amecheza timu ya taifa? Je, tuulizeni. Unaelewa? Kama wewe mwanasheria una taaluma, jaribu basi kuelewa haya mambo. Mamlaka ya uhamiaji ilishatoa maelekezo kwamba hawa ni wa Tanzania. Wewe nani wa kuja kuhoji? Kawahoji sasa mamlaka. Tunalalamika Yanga hawaje. Waje kufanya nini kwenye utoto kama huo? Wale wachezaji wako 3. Na hao 2, mmoja dirisha kubwa anatua tena Yanga. Yaani kwa taarifa nilizonazo, mwingine Mtanzania kutoka mwanasheria yuko anazurura. Kila siku TFF, kila siku bodi ya ligi. Mkija kuambiwa kwenye ripoti ya mapato na matumizi milioni 200 ilitumika kufuatilia kesi ya Damalo, mtakuja kuleta maandiko, mtakuja kuleta kelele. Kila kukicha gari inajazwa mafuta, mwanasheria anaenda TFF. Kwenye ripoti ya msimu ujao matumizi, mkiambiwa milioni 200 imetumika kwa ajili ya kufuatilia kesi ya Damalo, msipinge. Sawa Hebu nipe maoni yako kwa klipu hizi za Mchome Mapovu baada ya haya kutokea. Maoni yako pia ni yapi katika taarifa hii ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF? Niachie hapo chini, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtete TV. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni mabingwa kuuza rangi original za magari. Hawa wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR. Sasa KP Auto Color wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, na rangi zao wanatuma popote pale ulipo. Wako Ilala, lakini pia mzigo mkoani utakufikia popote pale ulipo. Namba za simu, mawasiliano yako mwisho hapo kwenye tangazo. Unaweza kuweka oda yako mapema sana. Wana rangi mbalimbali za magari kama aina ya 2K, NC, Metallic hadi na Tina standard puti, zote kwa bei nafuu kabisa. Lakini KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na kinatoka kitu halisi au inapatikana rangi halisi ambayo inahitajika. KP Auto Color wanakukaribisha sana wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, au wewe ni mmiliki wa garage au mmiliki wa gari. Utajipatia rangi bora kwa ajili ya gari yako, utajipatia rangi bora kwa ajili ya mteja wako, na utaona kazi yako iko safi kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, softy, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714093999 au 0685346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.